Aya, tuendelee. Tusomewe ule ushairi utii. Tuanze hapa, Brian. Raia mwema ni mwema. Mwejaa utie. Sii ubishi na jamebe. Kanyalo, usiki. Mwasi mwye jinae. Atunguzo wa mwini. Raia ae. Asieti. Kisadi ni uchi. Wanaku walisi. Sambe uji. Tio huo uji. Kama kuzingati. Mwananchi mwadilifu, hilo alifadhili. Raia asiyeti, ufisadi wa nchi. Mti kama awe, sheria ziaji. Imani wali, sinema ya jiji. Kama asaba wa mara uji kadhili. Raia asiyeti, ufisadi kwa nchi. Zawadi ya kaa, mbaa asiyeti. Uchawa ni kanona. Usizo pili na kaa, ambao, awakilini. Raia asiyeti. Kila raia nchini ni ile au nini anahisa wastani gawa aitumii azihulimu anani kusema raia asiti kusali ya kalewa maana ya kichwa cha shairi. Lakini kulingana na ukiangalia ule ushairi, kile kichwa utii kina maana gani kwa mujibu wa ule ushairi? Kwa hivyo ina maana kuwa mtu asiyetii na kuwajibika kwa nchi yake ni kama fisadi, si ndio? Tusomee mahali tunaona hivyo. Si unaona kibwagizo? Kibwagizo kinasema nini? Raia asiyetii ni fisadi wa nchie, si ndio? Kwa hivyo ni nchie, si ni nchi yake. Kwa hivyo ni mtu asiyetii na kuwajibika kwa nchi yake ni kama fisadi. Florence. si ndio? Tumesema na tutasomea ni ndio, hiyo ni kulingana na na mada. Nini kingine? Na unatuambia mshororo ambao umepata pale. Umepata hoja nyingine, ujumbe mwingine umepata. Ukiambiwa ujumbe wakati mwingi unaweza kuambiwa alama kama tatu, zikipungua sana mbili, si ndio? Umeandika hiyo moja, Mary. Mary, ukuandika. Mulikuwa pamoja, mnajadiliana pamoja. Chalo. Amu ito nani? Situ hivyo? Umeandika nini? Kwanza, anayezingatia sheria za nchi ndiye raia mwaminifu. Kwa hivyo, hiyo ni haya ya ngapi? Raia mwema, haya ya kwanza. Ni haya ya kwanza ama ni ubeti wa kwanza? Ubeti wa kwanza, mshororo wa kwanza. Raia mwema ni yule aliyejaa nini? Utii. Haya, mwadilifu na anayezuia uhalifu. Kwa hivyo vile vile, aliye mwadilifu na anayeweza kuzuia uhalifu ndiye nani? Ndiye vile vile raia mwema. Kwa hivyo hapo ni ubeti wa ngapi? Wa pili, tusomee. vizuri. Anayeweza kuzuia uhalifu. Maana bila utii wa sheria hakuna nini? Usalama. Si ni sawa? Huo ubeti wa pili. Kwa hivyo kila raia ana wajibu wa kwa nchi yake. Kila raia ana wajibu kwa nchi yake. Aya, swali la tatu. Masi, tuko kwako. Raia asiyetii ni kwa
Asiyetini. Ati raia asiye? Asiyetini tisho kwa nchi yake. Ufisadi ni tisho. Ufisadi, maana ufisadi ni nini? Ukiambiwa andike insha kuhusu ufisadi. Kila mtu hapa ataanza sasa unasema kwa Kiingereza kwa nini? Nani ajui Kiingereza inaitwa hivyo? Sasa kila mtu anaanza kusema kama vile polisi wanachukua hongo, kila mtu anza na hiyo ya kwanza. Hakuna ingine watu wanajua isipokuwa polisi. Ufisadi ni nini? Vizuri. Ni utumizi mbaya wa mali ya umma, utumizi mbaya wa mamlaka, si ndio? Na uharibifu, kuharibu tu kwa kijumla, ziwa hata ni pesa za nini? Za umma. Kwa hivyo raia asiyetii ni fisadi wa nchi, si ni ile kibwagizo? Kina maana kuwa raia asiyetii sheria za nchi yake ni mwovu na mwenye nia ya kuangamiza. Ni mwovu na mwenye nia ya kuangamiza. Tunaona ya masi ilikuwa karibu kabisa. Vizuri. Tulisema ukieleza muundo unaeleza nini? Rashid, tulisema nini? Vizuri. Wakati ulikuwa unafanya ushairi huu ulikuwa umeandika nambari za beti. Tayari. Nilikwambia hilo ndio jambo la kwanza. Kwa hivyo tuambie muundo, ukiangalia unaona nini? Aha. Lina beti tano. Hapo kuna kuwa alama kama nne ama tano za muundo. Nini kingine unaona ukiangalia? Kwa hivyo kwanza unasema lina mishororo mingapi katika kila ubeti? Mine. Kwa hivyo ni tabia. Shairi, hiyo ni hoja moja. Ya pili unasema shairi lina beti ngapi? Tano. Unapata hoja nyingine. Alafu vipande vingapi? Viwili katika kila ubeti. Kwa hivyo kuna ukwapi na utao. Vizuri. Haya, mizani ni ngapi? Kwanza tuzungumzie kibwagizo. Useme pia kuna kibwagizo, si ndio? Na ukinakili pale. Kisha useme kuna, unaona vipi vina? Tuangalie vina kwanza. Vina vya mwisho vinafanana. Au kina cha mwisho kina, si ndio? Ni i, si ndio? Aya, na kati vinatofautiana kutoka ubeti moja hadi mwingine, unapata alama nyingine, si ndio? Mizani umehesabu? Hapo ndio ngoma. Mizani umehesabu? Hesabuni kwanza ubeti wa kwanza, mishororo ya kwanza hapo yote. Ati 13. 16, vizuri, ni 16. Ni 16, kwa hivyo ni 8 ukwapi na 8 nini? Utao. Vizuri. Kwa hivyo unafafanua fani mbili zilizotumiwa katika shairi. Umepata nini hapo? Ujaandika hiyo? Na hapo nyuma nani ameandika? Inkisari? Unajua inkisari ni uhuru wa mshairi, si ndio? Na hapa tumeulizwa fani. Fani ni kama vile zinaitwaje? Mambo ya lugha. Ni kama tashisi, tashbihi, si ndio? Methali, lugha mbingu na za lugha ambazo unaona pale. Kwanza kuna tashhisi. Sinikula kupipa vitu visivyokuwa na uhai. Sifa za binadamu,
Kwa hivyo niambie uko wapi? Uko wapi wewe? Ubeti wa tatu mshororo wa? Ah, tusomee. Salama ifakara nchi kwa. Vizuri sana. Kwa hivyo kuna tashhisi, usalama hufa. Usalama huwezi kufa, si ni binadamu anakufa. Haya. Vile vile pili. Yaani nyinyi wote amuoni takriri. Takriri ya muoni. Takriri ya nini? Utii, si ndio? Beti wa kwanza, mshororo wa kwanza. Utao, si mwisho neno ni utii. Angalia ubeti wa tatu. Mshororo wa kwanza, neno la kwanza ni? Si kuna takriri? Kuna takriri nyingine? Wachana kibwagizo. Nataka unitafutie fani nyingine. Uchao ni tangamano. Iko haya ya? Haya ya. Uchao ni tangamano. Sichusa hawachukua. Ndio? Ndio vizuri, ni sitiari. Ni ya watu watano ambazo azififi. Uchao ni tangamano. Vizuri. Nyingine. Maana ubishi ni nini? Kwanza ubishi uko ubeti wa kwanza, si ndio? Mshororo wa pili tusomee. Kwa hivyo ubishi ni ushindani. Ni ushindani. Tumesema fisadi ni nini? Nimewaambia ni nini wakati Masi alikuwa anajibu? Uovu, Kwa hivyo fisadi ni muovu. Niko katika nini kibwagizo, si ndio? Ni muovu. Aya tatu, lakini sasa hapo unajua umejitenga katika ufisadi mmoja tu. Hapo umeingia ndani sana. Ni sawa. Aya. Mkasi. Mkasi iko haya ya? Tusomewe. Davis, si tuko huko kwenu? Tuangoja mtusomee huo ubeti una mkasi. Tusomee. Mwasi umeangalia ni umesema ni nani? Usiseme ule anaasi nchi yake. Kama unaasi nchi yako wewe ni nini? Mvunja sheria, ni mvunja sheria. Haya jinale. Tuko hapa kwenu Faith. Jinale tusomee. Ubeti huo una jinale. Kwa hivyo maana ni ufupisho, kwa hivyo ni jina lake, ni jina lake. Twende swali lilofuata. Ni mbinu gani imetumiwa hapo?
Kwa hiyo kufupisha kunaitwaje hiyo mbinu? Uhuru wa mshairi. Si ni inkisari, si nataka sema ni inkisari, si ndio? Nchi inapaswa kuwa nini? Nchi yake, si ndio? Jinale. Jina lake. Aya. Usambe. Usambae. Usambae ama usambaa. Usambae. Sini sawa. Kamawe. Kama wewe. Kama wewe. Sini sawa. Aya, uhuru mwingine wa ushairi ambao umetumiwa pale. Tafuta uhuru mwingine wa mshairi. Pale kuna... kuna lahaja. Tusomee huo beti ambao una sambale. Usambe samani, usambe. Ubeti wa pili tusomewe. Huo usambe ni lahaja. Kuna kule kufua, tumesha sema nchile, sawa. Kwa hivyo tumekamilisha hapo, uliandika kuhusu fasihi simulizi ngomezi.